Hello, karibuni tena. Nimesahau, subiri. Oh gosh. Ni nini lakini simniache niwe mlembo. Okay, wait. Hello guys, karibu tena katika channel yetu jamani. It's not easy kuwa mama na hapo hapo uwe mrembo. Ni kazi ngumu sana. Hata huwezi kujipodoa, katalia, mwingine atakuita. Ndio maana tunazeeka. Haya bwana, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Tayari nimeshapendeza eh? Sasa basi, niko mimi hapa na rafiki yangu huyu hapa. Ndio maana, kwa sababu unajua unapokuwa mama, leo nataka nizungumzie pande zote, kwa sababu tunakuwa walembo, tunataka kuwa, tunataka tunahitaji na hatutaki kuzeeka. Hata kama tunakuwa wamama hatutaki kuzeeka jamani. Ndio maana ni ngumu sana kuwa hasa kuwa na mtoto mdogo, kuwa na watoto wadogo, kuwa na watoto, kuwa mama ya familia alafu hapo hapo uwe mrembo. Ndio maana napendelea kuwa natural, yaani napendelea vitu vya asili, napendelea kupaka vitu vya asili, kubaki na ngozi yangu, kwa sababu muda wote unaweza ukatoka. Sasa mniambie, una mtoto mdogo upake makeup? I never use makeup. Nadhani unaniona nimejaribu kupaka, sio fani yangu. Haya jamani, ehe. Leo tu nimekuletea somo la kuhusu kusafisha, jinsi ya kuexfoliate ngozi ya kwapa. Kama tunavyojua kwapa, walembo wengi kwapa linakuwa jeusi, unakuta ni mrembo mweupe kote, lakini kwapa linakuwa jeusi na kwapa huwa linakuwa sumbufu sana kwenye kutakata. Hata upake losheni sehemu zote kwenye kwapa unakuta ni sehemu nyeusi. Sasa basi, kwanza nikupe sababu za kwapa lako kuwa jeusi na vile vile nitakupa tiba. Kwapa linasababishwa na nini kuwa jeusi? Jeusi maana yake ni ngozi iliyokufa, yani dead skin. Kwa sababu ngozi kishaganda pale, hewa haipiti kwenye vitundu vya ngozi yako, hatimaye ile ngozi inakuwa tena haifanyi kazi, na maana inakuwa nyeusi, haina afya, haina uhai, ndio maana ya dead skin. Kwa hiyo nitakufundisha jinsi gani ya kuexfoliate, kutoa ile ngozi nyeusi na hatimaye kung'arisha kwapa lako na kuwa kulingana na ngozi nyingine. Sababu ya kwanza ya kwapa kuwa jeusi. Can you please leave me alone? Leave me alone. Sababu ya kwanza ni unyoaji. Kwenye kunyoa tunakosea. Baada ya kunyoa kwenda juu, nyoa kwenda chini. Njia sahihi ni ipi? Njia sahihi ni nyoa kwenda chini. Ina maana unyoe jinsi vinyweleo vinavyoota, unanyoa kwenda chini. Kama unatumia zile nini shave, unanyoa kwenda chini. Na kama unatumia zile nini wanaita kuna cream ambazo huwa unapaka baadaye unafuta, zile shaving pia ni nzuri sana. Hizo hazifanyi ngozi kuwa nyeusi kwa sababu ni inaenda inatoa uchafu wote. Aha, sasa ukijua jinsi ya kunyoa, usinyoe kupanda juu, nyoa kupanda chini, kwa wewe ambao unatumia kimashine cha kunyolea. Sababu nyingine inayosababisha kwapa linakuwa jeusi ni kumaliza kuoga. Hatufuti maji huku, tunakimbilia kupaka mafuta, tunakimbilia kupaka deodoranti. Njia sahihi na njia nzuri ya kumaliza kuoga na kupaka deodorant ni kwamba ukimaliza kuoga, hakikisha kwapa umekausha. Umekausha kabisa, alafu unapaka kitu kimoja kimoja kwa nafasi. Najua huwa hatuna muda. Hiyo nasema ukweli, huwa hatuna muda, ila fata hii protocol, mimi nimeshazoea.
Mbona niweke taulo huko likute linakausha, nifanye ishu zingine hata kama nina haraka. Unaona, hiyo ndo njia ambayo natumia. Ukipaka losheni, acha ikauke. Jipepee hata, chukua kitu jipepee hata pakauke. Ukisha kauka, chukua deodorant yako paka. Acha pia ikauke, ndio sijui unapaka perfume, sijui unapaka nini, hivyo. Lakini ukijumlisha vitu vyote kwa wakati mmoja, vinakuwa havisaidii, havifanyi kazi. Na vile vile vinaenda vinaleta ngozi, yani inaleta bakteria na kwapa, sorry, linakuwa halipati nini, halipati hewa. Matokeo yake vitundu vinaziba, inakuwa ni uchafu, kwapa linakuwa jeusi. Hiyo njia fuatilia, itakusaidia sana. Sasa hebu tuende kwenye tiba yetu. Nitakupa tiba simple sana ambayo itakusaidia. Bebi anakwikwi, natoka sasa hivi. Itakusaidia na hautajutia, itakuwa ni simple sana, itakusaidia. Chochote ambacho utakikosa ulipo, hasa kwa wewe mkazi wa Tanzania, Dar es Salaam na maeneo yote ya Tanzania, ama nchi jirani, lakini ni East Africa, ni rahisi sana, kwa sababu kuna mabasi, tunakuwa tunatuma mizigo, sawa. Ila kwa ambao mko nje ya Tanzania, okay, mtu ukimtuma mtu chukulia, itakuwa ni vizuri zaidi. Haya, amtwende kwenye jinsi gani ya kuandaa. Say hello. Say hello. Say hello. Twende jinsi gani ya kuandaa. Hivyo, kwa wewe mgeni umepita bahati mbaya au kukutana na me, I'm talking alone, please. Kwa wewe ambaye kwa wewe ambaye umepita bahati mbaya ukanikutana na video yangu, please, kama umependa na unaona itakusaidia, anaongea Ali. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata vitu vingi. Ninakuwa na vitu vingi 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 sana vya kushare na wewe. Vile vile usisahau kubonyeza kengele, si ndio? Uwe wa kwanza kupata. Na usisahau kushare na marafiki zako wote, tupone. Tunapenda urembo. Namba ya simu kwa ajili ya bidhaa, jamani, usichukue namba ya simu kuja kunifata kuniuliza ulifundisha somo fulani. Hapana jamani, chukua namba, ukinifata kule ni kwa ajili ya biashara. Unahitaji kitu gani, umekikosa, sawa. Ila kwa maswali yoyote, Jensen please, kwa maswali yoyote uliza kwenye comment hapo, nitakujibu. Niko active muda wote. Kingine jamani, nawapenda sana vile vile, naomba please, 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 marafiki zangu, wapenzi wangu wazuri, usichukue namba kama hauna shida yote na mimi, kwa sababu unakuta mtu anachukua namba anaanza kukufuadia vitu ambavyo havikuhusu. Unaona namba ngeni, anakufuadia tu, anakufuadia tu. Ukiangalia labda alishawahi kuja mara moja akauliza bidhaa akasema, bei kubwa, akaondoka. Namba anaikip, anaanza kukufuadia vitu ambavyo hata havikuhusu. Please jamani, nawapenda, napenda tusikilizane, tusaidiane. Lakini usi misuse namba ya mtu pasipo ridhaa yake, si ndio? Haya, nawapenda, twende kwenye, I'm talking too much, twende kwenye maandalizi yetu. Asanteni, nawapenda. Mwah. Haya, leo tutakuwa na vitu viwili tu, tutakuwa na fula earth na tutakuwa na apple cider vinegar. Hii fula earth napenda sana kuitumia kwa sababu ni kiungo ambacho kiukweli sijaona mpinzani wake. Ni kiungo ambacho kiko na nguvu sana katika mambo yote. Tukija katika detox mwili, sijui detox sula, sijui kuondoa chunusi, sijui kukausha mafuta usoni. Ni kitu ni, yani hii poda, hii fula ethi iko na nguvu sana sana sana, ndio maana ina kazi nyingi, ndio maana napenda kuitumia. This time naitumia kwa kudetoksi na kuexfoliate ngozi ya kwenye kwapa. Si unajua ngozi ya kwenye kwapa inakuwa ni ngumu, kwa hiyo inasaidia kuexfoliate. Kuexfoliate maanake ni, tunaongea sana Kiingereza maanake ni kuondoa zile ngozi ambayo imechoka, yani dead skin. Bado tunarudi kwenye Kiingereza. Ni kuondoa ngozi iliyochoka. Ngozi iliyochoka, yani ngozi iliyokufa. Ngozi iliyokufa ni ile ngozi ambayo haipitishi tena hewa safi, inakuwa nyeusi, hapang'ai. Kwa hiyo
Hii ina nguvu sana katika kuunganisha ngozi, kuondoa hiyo ngozi iliyokufa, na vile vile inasaidia kuzibua na kuondoa uchafu katika kwapa lako. Vile vile inasaidia kuondoa harufu mbaya ya kwenye kwapa. Inasaidia kupunguza jasho. Unajua kuna mtu mwingine unakuta ana jasho sana kwenye kwapa kiasi kwamba mpaka inakuwa kero. Kwa hiyo hii itasaidia yani kupunguza ile jasho, na hata kama litatoka ile jasho itatoka halina harufu. Unaona, kwa hiyo hii itakusaidia sana. Vile vile ngozi yako itakuwa nzuri na itakuwa nyeupe. Nyeupe na maanisha itakuwa ngozi ya kawaida. Hii nimetumia sana muda mrefu, na watu ambao wako around me wametumia sana. Ni nzuri sana na imeshasaidia watu wengi. Kwa hiyo hebu jaribu na wewe. Kama ukihitaji kupata hii Fula Ethic, huwa anapima kwa pakti, utanicheki inbox, utanicheki WhatsApp, utakuwa nimeacha namba hapo, utanicheki WhatsApp, utaipata, si ndio? Haya, katika hii hapo tunafanya nini? Tutachukua hii Fula Ethic, tutachukua inategemea sasa na wewe na ukubwa kwa kwapa lako. Mimi na nitaweka kijiko kimoja kidogo na nusu. Nategemea wewe, ila unaweza ukaweka vijiko viwili vidogo na utengeneze, hakikisha unatengeneza ambayo utaitumia na ikaisha hapo hapo. Kitu cha pili utakachokuwa nacho, utakuwa na apple cider vinegar. Napozungumzia apple cider vinegar, nazungumzia hii ambayo ni organic, low unfiltered organic apple cider vinegar. Utakuta kuna hii ambayo ina mother inside, ina uchafu uchafu. Mwingine atauliza, mnapenda sana kuuliza viswali vidogo vidogo, na mimi niko hapa kwa ajili ya kila mtu, ndio maana napenda kuongea Kiingereza kidogo na Kiswahili na kidadavua. Kwa mtu mwingine anaweza akasema nimeelewa, lakini kwa mtu mwingine unaweza kukuta anakuambia hajaelewa chochote. Hicho ni maana yake ni nini? Nikisema yenye mother inside, maana yake ni ile yenye mizizi mizizi, yenye uchafu, ni ndio hii organic ambayo haijachujwa. Apple cider vinegar ndio hii hapa. Mara nyingi huwa nakuwa nazo hizi hapa, kama ukitaka kununua kwangu, na mara nyingi nakuwa nazo hizi hapa, ama nakuwa nazo hizi hapa, pia ni nzuri sana. Kwa hiyo ukihitaji utanipata. Tunatumia leo apple cider vinegar. Pia tunajua kabisa kitu chochote ambacho kiko organic inamaanisha kiko ambacho cha asili, kinakuwa kina kazi nyingi sana kwenye mwili wako, na kitu chochote kinye cha asili kinakuwa kina kazi mbalimbali ya kwenye mwili wako endapo kitatumiwa sahihi. Usiova use kwa sababu tu ni cha asili. Unajua kila kitu kina side effects zake. Sasa kila kitu ambacho unaelekezwa fata kama kilivyo kwa muda halisi na muda wa kusika. Aya, hii apple cider vinegar leo tunatumia hapa kwa ajili ya kazi ya kufanya nini? Ya kudetoxi na exfoliate ngozi ya kwenye kwapa, kuondoa ngozi nyeusi, kuondoa hivyo. Unaona? Hii ina balance pH ya ngozi yako. Vile vile inasaidia kufanya nini? Inasaidia kuondoa vijidudu. Inasaidia kuondoa bakteria. Kwa mfano, kuna wengine unakuta akinyoa anakuwa anapata vipele, anakuwa anapata vile vipele vyote unakuta ni bakteria ya kile ambacho umefanya nini? Kile ambacho ume okay. Apple cider vinegar ina balance pH ya ngozi yako, na vile vile kwenye mchanganyiko huu hapa ina balance ile hii Fula Ethic, ili iongeze nguvu na kufanya nini? Na kufanya kazi vizuri kwa ajili ya ya kung'alisha ngozi yako. Vile vile kama nilivyosema, ina antiseptic ambayo inatibu na kuondoa bakteria ambao wanakuwa wanaingia kwenye ngozi wakati wa kufanya nini? Wakati wa kunyoa. Kama nilivyoeleza, kunyoa unatakiwa unyoeje. Haya, utaweka mfuniko. Kwanza unatakiwa umixi na maji.
Hapa apple cider vinegar ndo hii hapo, utachukua kimfuniko kimoja. Kimaliza ukichachi hicho kimfuniko kimoja, please utamixi na maji. Sasa haya maji utamixi the same kiwango cha mfuniko huu hapa, sawa. Mimi naanza kwanza, naweka maji humu kwa sababu, alafu ndo naweka apple cider vinegar. Na kingine, please usimixie kijiko cha chuma, tafuta kitu ambacho ni cha plastiki, sawa, kwa sababu tayari imeshachelewa hapo. Mixi upate pesti. Upate iwe nzito. Mimi imekuwa nyepesi, nitaiacha kidogo itulie ili iwe nzito kwa sababu imekuwa nyepesi. Alafu tutaenda kupaka. Sawa. Haya. Haya. Utapaka kwenye kwapa lako. Utapaka kwenye kwapa. Utapaka kwenye kwapa lako kama hivi. Hivi utaacha kidogo ipigwe upepo ikauke. Ikisha kauka, unarudia mara ya pili, unaipaka kwa juu, halafu unaanza kusugua. Sasa mtu usubiri ikauke kidogo, tuende mara ya pili. Haya, tunarudia mara ya pili. Unaona kama, unaona imekauka eh? Unarudia mara ya pili, mara ya pili hiyo. Mara pili hiyo na huku tena. Haya, ukimaliza una massage hivi. Una massage kwa kama dakika mbili tatu. Na masaji vizuri kabisa. Ukimaliza kumasaji utaiacha kwa dakika 10 ama 15. Ukimaliza unaosha, sawa. Haya, baada ya dakika 15 utaenda kuosha sasa. Utaona mabadiliko. Yaani muda ambao unaenda kuosha utaona kabisa kwamba I say sio kama ilivyokuwa mwanzo. Ndio utakavyoosha. Muone, utaona kabisa weusi, kama ulikuwa na weusi sana, utaona kabisa jinsi weusi unavyopungua. Zoezi hili fanya kila siku, at least kwa wiki mara tatu mfululizo. Yani unafanya leo, kesho kutwa, alafu unapumzika kama siku mbili, unakuja unafanya tena mpaka uchafu wote kwapa lote utakavyokuwa jeupe. Kwa sababu tuna watu wengi sana wanakuwa wana hili tatizo la kuwa na kwapa jeusi. Nakuta mlembo mzuri lakini ana kwapa jeusi. Kwa hiyo ndio hivyo. Ukimaliza hapo, unaona mabadiliko kabisa. Haya, naenda zangu kuoga jamani. Haya jamani, asanteni, karibuni tena kwa video zingine.
ni kuache ufanye majaribio hayo. Ukihitaji Fula Esti utaipata kwangu, utaweza ukanicheki, namba za WhatsApp ziko hapo chini nitaziacha. Na vile vile ukihitaji apple cider vinegar pia utaipata kwangu. Na ukihitaji nini tena kingine, jamani, vitu kibao ninavyo kwa ajili yako. Usikose kufuatilia video zangu zingine. Asanteni kwa leo, tunaishia hapa.